kuondoa kero zao hasa kwa jamii ya watu walio ulemavu wa ngozi. Wananchi kuwa na uelewa juu ya matamko mbalimbali ya kimataifa, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria za watu wenye ulemavu ya mwaka 2010. Kuwepo kwa usawa kutobaguana, kuona kuwa haki ni haki za binadamu zinazingatiwa kila jamii. Visa na mikasa vitolewavyo itaonyesha kuongezeka kwa uelewa wa wananchi juu ya elimu ya mradi huu. Tawala za mikoa na serikali mitaa kuwa na bajeti maalum, matokeo tarajiwa. Tawala za mikoa na serikali za mitaa kuwa na bajeti maalum kwa ajili ya ununuzi wa mifuko ya saruji ya kujengea makaburi waliokuwa na ualbino. Wadau mbalimbali watakuwa tayari kuhudumia jamii ili kuhakikisha upatikanaji wa mafuta kinga kwa ajili ya watu wenye ualbino katika maeneo yao ya kazi, kuyaagiza kutoka bohari ya madawa MNCD. Miaka ya nyuma wazee wetu walichukua kwamba mtu akipata mtoto ambaye ni ualbino anasema kwamba amepata mkosi. Lakini walitengeneza mazingira hayo kwa sababu kuu mbili. Mheshimiwa mwenyekiti wa washa hii, mimi nilijaribu kushuhudia. Kwanza tuliaminishwa kabisa kwamba mtu mwenye ualbino huwa hafariki. Anazaliwa, akikua siku atatoweka. Lakini jambo la pili, wakasema kwamba hata akizikwa lazima azikwe kwa kutumia madawa ya asili. Sasa tafsiri ile ikaja kuaminisha wenzetu ambao ni waganga wa jadi sasa kwamba ukipata kiungo cha mtu huyu inaweza ikawa ni dawa au ni biashara kwa maana ya utajiri. Jambo ambalo halina mantiki yoyote, ni upotoshaji. Lakini bahati nzuri mimi nilikuwa na dada yangu alikuwa na mtoto mwenye ualbino, ikawa nashuhudia kwa yale niliyoaminishwa nikiwa mtoto kwamba kama mimi sintakufa mapema nitakuja kushuhudia. Na bahati nzuri ilikuwa ni Sumbawanga asilia, mtoto wa binamu yangu alifariki na tukazika. Lakini mnapata mateso makubwa ambayo yanaendana na unyanyapaa kwa sababu ya zile imani na mila na desturi. Yale makaburi kama mlivyotaja yanafukuliwa na watu, yale makaburi yanalindwa, kitu ambacho ndugu zangu ni ukatili ambao hauna sababu yoyote ya msingi. Na bahati nzuri kama waganga wako hapa na wenzetu wa kamati ya ulinzi na usalama wako hapa, nianze kwanza kushukuru vyombo vya kamati ya ulinzi na usalama wakiongozwa na aliyekuwa mkuu wa wilaya aliyepita, mzee wetu mzee Sadoeka. Miaka ya nyuma walioshuhudia miaka miwili mitatu kama iliyopita, lilitokea wimbi kubwa sana la mauaji ya vikongwe arubino na kuchomewa nyumba za watu. Mtu akienda kijijini akiwa na shamba kubwa kapata gunia 30-40 asema kwamba huyu ana madawa. Kwa lile wimbi lilitokea likawa kubwa sana. Mzee Sedoeka akiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, viongozi wa dini walisimama kidete kuhubiri makanisani. Na kubwa katika hili, ndugu zangu, tunafanya haya kwa sababu hatumuogopi Mungu. Mtu anayejua kwamba Mwenyezi Mungu yupo hawezi akafanya matendo kama haya. Na kubwa zaidi, ukimuona mtu anayeitwa kwamba mganga wa jadi, walio wengi wanajua kwamba Mungu hayupo. Na hata kama anasali, utakuta na kipengele kimoja anasema kwamba Mungu na mbio. Ukisema Mungu na mbio unawatumikia mabwana wawili. Kwa bahati nzuri viongozi wa dini wako hapa, mmetusaidia sana katika jambo hili. Takwimu za mauaji ya rubino katika mkoa wetu wa Rukwa yamepungua. Lakini ndani ya manispaa yetu ya Sumbawanga
naamini kwamba hali yetu bado ni nzuri. Furahisho na haya kwamba ni nzuri. Kitendo tu kile cha wenzetu kulindwa, kutengwa, kuwekwa katika maeneo maalum bado si jambo zuri sana. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba kila mtu ana haki ya kwenda anakotaka, ana haki ya kuabudu, ana uhuru wa kwenda kokote. Sasa ukiwa katika uangalizi maalum, maana yake tunavunja ile katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wenzetu wa Sumango kupitia wadau hawa, ni vyema sasa hii dhana mliokuja nayo inasimamia misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Natakiwa sasa watu wetu wajue kwamba walao ndani ya miaka 10 watu wenye ulemavu wa ngozi wawe sawa na watu wengine. Atembee huru, akiamua kurudi saa 5 za usiku arudi, akiamua kwenda anakotaka arudi. Lakini bado watu hawa bado wana hofu. Tukawa na takwimu kwamba ndani ya mkoa wetu wa Rukwa tuna watu wenye ulemavu wa ngozi kiasi gani. Tukawajua kwa idadi. Ndani ya halmashauri yetu ya manispaa wako kiasi gani. Tukiwapata wote kuanzia miaka 0 mpaka miaka zaidi ya 100, tukawapata kwa takwimu zao. Tukawa na utaratibu mzuri. Ndugu zangu, naamini Watanzania hawa na hasa watu wa mkoa wa Rukwa si maskini kiasi hicho. Tukatafuta utaratibu wa kuwatafutia mahitaji maalum, wakawa na rosheni zao, kofia na nini. Hatutamnyanyapaa tena mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Kwa hiyo niombe wadau mbalimbali na hasa watu wa Sumango, kama mlivyoanzisha jambo hili, basi tukaungana na wadau mbalimbali. Leo hii tukiitisha jambo linalohusu kipaimara, linalohusu harusi ndani ya ukumbi huu, siku moja tu tunapata zaidi ya milioni 60. Ukitafuta zile milioni 60 zimefanya nini? Bahati nzuri wakiona ni mtoto wa mea anapata kipaimara, anasema unajua mzee tumeishi na wewe vizuri sana. Ahadi yangu mimi nitakuchangia 600,000. Pamoja na kadi anaongeza na vitu vingine. Sasa watu hawa ndio tunaojiita maskini. Ukiambia akina mzee Mtuka na akina mzee Mkoso, harusi zao zilikuwa zinafaana, na zile harusi unakuta zinadumu kwa sababu zilikuwa tu ni za kawaida. Kuweka maeneo hayo, tukaona kakipengele tu kafupi, tutengeneze tuwajali wenzetu. Na hiyo sadaka Mwenyezi Mungu ataiona siku zote kuliko hizi sadaka tunazo kwenda nazo kanisani, unaposubiri sijui padri aimbishe wimbo, mchungaji sijui shehe na nani. Hazina maana zaidi kama hatutawasaidia hawa wenye mahitaji maalum. Yote iwe Qur'ani, iwe Biblia, kwamba usipowajali wenye mahitaji maalum, sadaka yako haina maana yoyote. Matarajio yangu. Sasa matarajio yangu, baada ya washahidi, jamii itakuwa na uelewa mpana juu ya masuala ya wenzetu wenye ulemavu wa ngozi, na kuweza sasa kupanga mikakati kwa mtu mmoja mmoja. Jambo hili linaweza likawa ngazi ya mtaa, likaje ngazi ya kata, likaje ngazi ya halmashauri, na hatimaye likaje ngazi ya taifa. Nyinyi kama mtaa mkimjali mtu mwenye ulemavu wa ngozi, ni matarajio ya washahidi baada ya kutoka hapa tutakuwa na jambo la kuzungumza. Naomba na wenzetu tumemwandalia kutoa shukrani kwa niaba ya jamii hapa. Baada ya hapo basi, sasa tumefungua kikao chetu, washa yetu, tunaomba tutaanze na sala rasmi. Wakazi, sisi tunakuahidi kwamba tutapenya hata vijijini, kila mahali ambapo ndugu zetu hawa wapo, ili kuweza kutoa elimu juu ya haki zao na jinsi gani waweze kulindwa hawa ndugu zetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakuahidi kwamba sisi kama wana Sumango tutakuwa tayari kufanya kila tutakacho kiona juu ya hawa ndugu zetu.
Pia tunaomba kwamba kila pale tutakapoomba msaada msisite kutusaidia, hasa swala kubwa la ulinzi pamoja na usafiri. Tunapokuwa tunahitaji, tunaomba msisite kutusaidia. Ndugu mgeni rasmi, sisi pamoja na asasi zote zilizoshiriki tunakushukuru sana. Bila shida, ndio malengo yetu. Tunaomba utusaidie tunapokuwa kwenye kikao hiki au asasi hii, kutuongoza na wale viongozi ambao wako mbele yetu, wape hekima na maarifa na utaratibu jinsi ya kuweza kulinda ndugu zetu hao. Tunakemea roho mbaya zinazojiinua kinyume na mapenzi yako Yesu Muumba mwanadamu. Kila mwanadamu anahitaji kuishi kwa amani na kwa salama. Baba, tupe hekima, tupe maarifa tunapoendelea na kikao hiki. Na kushukuru uwe pamoja nasi. Na hiyo inaweza kusababishia nini? Apate ulemavu. Sasa tunapotazama sasa mitazamo na haki za watu wenye ulemavu, ipo mitazamo pia mitatu kwa ajili ya hawa watu wenye ulemavu. Kuna mitazamo ambayo tunasema kwamba ni ile falsafa ya hisani. Falsafa ya hisani yenyewe ina changamoto zake, kwamba kila mlemavu kwamba anahitaji msaada. Na nafikiri hata hili linaendelea hata hapa mjini Sumbawanga, si ndio? Au mi ninasema vibaya? Unashangaa mtu anakuja dukani kwako, aidha haoni au ana ulemavu wa viungo, unatoa shilingi 200. Hiyo ndio tunasema kwamba ni zile falsafa za hisani, kwamba kila mlemavu yeye ni wa kuhitaji msaada. Sasa kuna bwana mmoja, hicho ni kisa mkasa. Yeye alikuwa ni mlemavu wa viungo, na kama tunavyojua katika serikali yetu huwa hatuna ile miundombinu rafiki kwa ajili ya hao wenzetu walemavu wa viungo. Sasa alipofika sokoni na duka kubwa ambalo linauza TV na radio kubwa, amekwenda pale ile ajitafutie sabufa. Sasa amesimama na baisikeli yake, anamuita yule mwenye duka, bwana njoo. Yule mwenye duka akatoka na shilingi 500 anakwenda kumpa. Unajua kisa mkasa, yule bwana akashuka kwenye baisikeli, akaenda akamkunja yule bwana, akasema mimi sihitaji hiyo 500 yako, nina 700 hizi hapa, nahitaji ninunue sabufa. Ni nini ambacho tunakizungumza hapo? Ni ile falsafa ambayo jamii inafikiria na inaweka dhana ya kwamba kila mwenye ulemavu ni omba omba. Na ndio ambayo tayari kwenye mtazamo wa kijamii wameweka hilo. Kwenye uhalifu, kwa wale waliofuatilia mwenendo wa kesi ambazo zimeisha mwezi huu uliopita na hukumu zimeshatolewa, nadhani mmesikia, hakuna ambaye ni mzawa moja kwa moja wa maeneo yale ambayo tukio lilitokea, lakini waliofanya mpango mpaka kufanikisha hayo matukio ni watu wazao hapa hapa. Kama mnakumbuka yule ambaye alihukumiwa miaka 35, bwana Songoloka. Kina Songoloka ni wafipa . Kwa hivi nakumbuka katika wale watuhumiwa karibu 19 ni wazao wa mkoa wa Rukwa. Wachache sana, kwa sababu kesi ya kwanza ilikuwa na watuhumiwa 10 ya Buiguru. Kesi ya pili ilikuwa na watuhumiwa 6. Kesi ya tatu ilikuwa na watuhumiwa 4. Na kesi ya mwisho ilikuwa na watuhumiwa 8. Kwa hivyo wale watuhumiwa wote ukiwafuatilia, 80% ni watu wa mkoa wa Rukwa. Na ukiangalia sababu za msingi ambazo zilipelekea mpaka wakaingia kwenye ushawishi huo, ni umaskini na ujinga. Na kwa bahati mbaya tena, watu wa polisi jamii hapa watakumbuka, kuna tukio limetokea hapo juzi,
halihusiana hata wenye ulemavu wa ngozi, lakini nahusu pia watoto, lile la watoto ambao walikutwa pale Kizuite. Mimi pia nilishiriki kwenye ile zoezi. Ukifuatilia source, chanzo ni umaskini. Mtu anadanganywa kwa kitu kidogo sana, ni umaskini na ujinga. Kwa sababu kama una akili timamu, huwezi kumtoa kafara mke wako, huwezi kumtoa kafara mtoto kwa sababu ya shilingi milioni 2. Thamani ya mtu na milioni 2 haifanani. Kwa hivi serikali ya mkoa pamoja na halmashauri tuna kazi ya ziada. Haya mambo inawezekana hayajaisha, na hawa watu bado miongoni mwetu wanaendelea kuwepo. Lakini pia wao wenyewe, mpaka sasa hivi mkoa wa Rukwa hatuna chama cha watu wenye ualbino, hakipo, na hakuna mtu anayeweza kuwasimamia. Kwa hiyo tunaomba sana hizi taasisi na hizi NGO ambazo zinafanya kazi ya kutetea haki za watu wenye ualbino walione hilo, kwa sababu haya mambo ni mtambuka. Serikali haiwezi kufanya kila jambo. Kwa inapofika kwenye uwakilishi wa kitaifa, tunakosa wawakilishi. Sio za kweli. Tutafute tu mali kutokana na Mungu atakavyotujalia na kipato chetu. Kwa hii imani inatupelekea ndugu zetu wanaishi kwa shida sana, na ulinzi wa kulinda hawa watu au albino ni jukumu letu sisi. Lakini polisi tuko wachache. Kwa kushirikiana na wananchi na wadau kama nyinyi kwa ajili ya kuwalinda hawa watu, nafikiri tutafika mbali. Na ndio maana sisi polisi jamii ilianza muda mrefu, sio kwa ajili ya albino tu, hapana. Tulianza muda mrefu kwa sababu hata uhalifu tuliona bila kushirikiana na wananchi, upatikanaji wa taarifa au wahalifu unakuwa ni hafifu. Lakini tukishirikiana kwa pamoja, nguvu yetu tukaiweka kwa pamoja, letu linakuwa ni moja. Na mlinzi wa amani wa kwanza kabisa ni wewe ambaye unaliona tukio kwa wakati huo, ndio mlinzi unaambiwa wewe ndio unatakiwa uchukue hatua. Kwa ni vizuri tukaendelea kushirikiana kwa ajili ya kuwalinda hawa ndugu zetu na kupinga huu ukatili. Sisi polisi siku zote kwenye majukwaa yetu tunasema hivi, ukatili dhidi ya albino haukubaliki, tuutokomeze. Pia mara nyingi tunapokuwa kwenye mikutano yetu kushirikiana na watendaji wa kata na wenye viti wa mitaa, huwa tunawaomba wananchi watupatie taarifa. Na taarifa zile sio kwamba zinatolewa kwa kila mtu, hapana. Taarifa zile ni za siri kwa ajili ya kulinda usalama wa watu. Huwa kuna baadhi ya namba za simu huwa tunazitoa. Kama taarifa inakuwa imepatikana, basi sisi tunaifanyia kazi. Huwa tunawaachia wananchi wale namba, wanatoa zile taarifa kwa ajili ya kufuatilia mambo kama haya. Ngozi ya albino au mwili wa albino au nini inaletwa kwa ajili ya kuchanganya na kitu kingine ili kupata dawa? Na kwa mila za mkoa wetu, damu ya mtu sio chingila, haitumiki kama chingila, haitumiki. Sasa vyombo hivi vingetuambia haya matukio haya yalikuwa yanalenga nini hasa? Maana mimi ninavyoona desturi hii imetoka kanda ya Ziwa, ndio kabla incidents hizi za mkoa wetu zilikuwa zinasikika huko Mwanza, Shinyanga, Tabora, sijui wapi huko, ndizo zilikuwa zinasikika huko. Je, wakazi wa kule Mwanza walipokuja wengi Rukwa, maana ya wasukuma, je, wameleta na hizo mila na desturi zao za kuchinja albino na kuwafanyia vizimba vya madawa katika maeneo yao? Sasa wamehamishwa kuleta huko kweli? Nasema hivyo kwa sababu kweli haikuwa. Ni ipi imeleta tabia hii mbaya katika eneo letu la mkoa? Tungejulishwa hii, kwa sababu kwetu si hivyo, haikuwa hivyo. Mimi na mzee wangu mzee Mtuka, kuna miaka mingapi mzee Mtuka? Ana miaka 80 mzee Mtuka, ana 81. Tulifanya sherehe juzi na mimi ndio namfuata sasa. Kwa hiyo tuliobaki tuna umri mkubwa kidogo zaidi. Hii hatukuwa nayo. Nani kaleta hii kitu hii katika mkoa? Hebu tujadili.
chairman, nani katuletea hii kitu cha ovyo huku kwetu hatukuwa nacho? Ni flats ya hao watu waliokuja ndio wametuletea hii? Ni nani katuletea hii kitu ambacho hatukuwa nacho? Na mtoa mada alisema tuna watoto wetu albino, tuna albino 173 nafikiri ukijumlisha na wapya waliojitokeza. Sasa kweli 173 tuweke polisi kulinda watoto wa albino 173 hivi kweli ni sahihi? Hivi kweli ni sahihi tuwaweka vijana katika makambi yetu kwa ajili ya mbele na tesuru zilizotoka mahali pengine? Hivi kweli hawa vijana wasiwe uhuru kama Maria alipo uhuru hapa, hata kitembea ukawe uhuru? Wake pengine Songea yuko uhuru akija hapa anakuwa na wasiwasi kwa ajili ya matatizo haya? Bwana fikiri na wataalamu wetu, tuingie chini kidogo tujue hii chanzo chake ni kitu gani na ni kweli. Tuende katika maeneo ambayo albino wapo, tukutane na wazee wa maeneo haya, tukutane na mila na desturi za pale, maana tumekuwa nao albino. Sasa imegeuka albino tena mtu wa kuimbwa kama swali kingine. Lakini kama hiki kizazi kingine watakuwa wamerithishwa hiyo misamiati ya chingila, wataendelea kukatafuta kwa kachingila, na kwa sababu ni fumbo hakajaelezwa chingila ni mdudu au ni nini, kumbe tatizo litaendelea sasa. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kujifunza kutoka kwenu. Je, mmefanya statistics? Hili jambo liko na kwa wenzetu? Kama haliko liko huku, basi kumbe ufanye mkakati wa kuingizwa kwenye mitaala ya elimu kama ilivyo TEHAMA, mtoto afundishwe kwamba hiki kitu hakiko kama ambavyo mimi nimeelezwa kwamba gari la msalaba mwekundu sio la mnyonya damu. Alafu na hao wazee wanaoongea chingira, waongee kwa uwazi chingira ni nini, kwa sababu mimi akiniambia chingira mimi nitajiongeza kwamba wenda hicho chingira ni kadudu fulani ambako kanapatikana kwa hawa ndugu zetu. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni pendekezo langu. Wote tunafahamu kwamba kwenye mwili wa binadamu au binadamu kuna vinasaba wanaita genes au genetic. Hivi ni vinasaba ambavyo vinakuwa transferred kutoka mtu hadi mtu kutokana na huo ukoo. Kwa mfano, ndio maana mtu mwingine ni mweupe anaweza ka transmit huo weupe wake kwa watoto wake pamoja na vizazi vyote vijavyo. Sasa ina maana vile vinasaba vinarithiwa kutokana jinsi kwenye ile familia ilivyo. Kwa mfano, kuna vinasaba ambavyo viko kwa upande wa magonjwa, lakini kuna vinasaba ambavyo sivyo vya magonjwa. Vya magonjwa, kwa mfano, kuna ugonjwa wengine wana vinasaba vya kupata asthma. Unakuta familia hiyo inapata asthma kwenye hiyo familia. Lakini pamoja na hiyo ni kama rangi ya ngozi, maumbile ya mwili. Ndio maana mtu anaambiwa karithi kutoka kwa babake kitu fulani, karithi kutoka kwa mamake kitu fulani. Kwa hiyo hicho kinaenda kifamily hadi family. Sasa hii albinism inatokea kwa sababu ya upungufu au kumekosekana kinasaba kinaitwa melanin. Katika kutengeneza ngozi ya binadamu, hii rangi inaonekana hapa juu imetengenezwa na kitu kinaitwa melanin. Sasa hao wenzetu ambao wana albinism hawana hiyo melanin. Kwa hivyo wanao tafsiri sheria, yaani mahakimu, majaji na mawakili pamoja na wanasheria wengine, maamuzi yanayotolewa yatazingatia sheria inayohusika. Kwa hivyo hatuwezi kusema haraka haraka kwamba aliyeua na auawe. Wakati nafanya degree yangu ya sheria, nilifanya utafiti kwenye death penalty, adhabu ya kifo, na nilikuja na jibu langu personal. Hilo jibu sio la serikali, ni la kwangu mimi personal. Kwa hiyo naomba lichukuliwe kwamba ni la kwangu mimi. 97
iwapo itathibitika kwamba mtu ameua kwa kukusudia, mtu huyo atahukumiwa kunyongwa mpaka kufa. Adhabu hiyo kwa Tanzania, naongelea Tanzania, adhabu hiyo kwa Tanzania tunasema ni mandatory, yani ni adhabu pekee. Hakuna adhabu mbadala kwa mtu anayeua kwa kukusudia, hakuna. Yani Tanzania inapothibitika kwamba mtu kaua kwa kukusudia, tuna adhabu moja tu. Kisoma kifungu cha 222 cha mwenendo wa makosa ya jinai kinasema mtu huyo atanyongwa mpaka kufa. Kwa hiyo hakuna siji kupigwa sindano au kunyosha sumu. Kwa hiyo kwa Tanzania tunasema atanyongwa mpaka kufa. Adhabu ni hii ni moja. Sasa swali la kwamba tupo sahihi au hatupo sahihi, kwa upande wangu mimi, maoni yangu mimi ninasema, ninadhani ni busara tukamtumia shetani kumuua shetani. We can kill the devil by using the devil. Ninamaanisha nini? Tukisema ukiua na wewe uuawe, kwa mlengo huo huo tunatakiwa tuseme hata katika adhabu zingine. Ukiiba, mfano katika sheria zingine, ukiiba uibiwe. Sasa tutapika sehemu zingine tutashinda, ukibaka. Sio mara zote kwamba tutakuwa sahihi tukisema ukiua na wewe ufe. Hatutakuwa sahihi mara zote. Inawezekana in some circumstances, kuna mazingira ambayo tunaweza tukawa sahihi, lakini kuna mazingira tunaweza tusiwe. Kwa nini? Ni nani amefanya utafiti hapa kwetu akajiridhisha kwamba vitendo vya uuaji vimepungua kwa sababu sisi tuna sheria inayosema ukinyongwa mpaka kufa watu wengine wataogopa, hawataua? Sidhani kama kuna research inayosema kwamba rate ya mauaji ya watu inapungua katika nchi ambazo zina adhabu za vifo kwa sababu ya kuogopa adhabu ya kifo. Sidhani kama kuna huo utafiti unaosema hivyo. Hata kama upo, lakini kwa asilimia kubwa ni kwamba watu hawafanyi makosa kwa kuogopa adhabu iliyopo katika sheria zetu. Watu hawafanyi makosa kwa kuogopa kufa. Watu hawaui albino, watu wenye ualbino samani, kwa sababu wanaogopa kunyongwa. Rahasha. Huo ni mimi ninaita ni mtazamo wa kijamii kwa ujumla. Mtazamo wetu wa kijamii ndio umepelekea kuwa hapo. Ndio maana ukienda Ulaya daktari anasema kwamba hawaui, wanawabagua tu. Lakini sisi tunasema tunawaua kwa sababu ya kutokujua. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, ninafikiri tunaweza tukawatumia wale watu waliofungwa jela kwa mauaji ya albino. Kwa mfano wale waliofungwa na waganga wanaopiga ramli, tukawatumia hao hao kuja kufanya semina hapa na kutuambia wewe ulivyoua. Akiwa jela huko huko analetwa chini ya ulinzi hapa, mnamhoji, wewe ulivyoua ulifaidika na chochote? Ataeleza. Wewe ulivyompa huyu sijui ramli au nini, je, ni kweli kwamba huyu mtu alienda kufanikiwa? We use the devil to kill the devil. Lakini sasa hivi tukiyoko humu, unaweza kukuta humu hakuna hata mganga. Unaweza kukuta humu hakuna hata mtu aliyewahi kujaribu. Kwa tunafundishana sisi tu wale tunaojua. Lakini we can use the devil. Yaani tunamtumia shetani huyo huyo kumuua shetani. Kwamba tuue kwenye maindi zetu zile fikra zinazoitwa fikra za kichawi, fikra za imani potofu, fikra mbaya zote. We kill from the brain, sio actual killing. Yaani hatuwezi kuondoa hilo tatizo kwa kusema na wenyewe wafe mbele za watu. No, tunaondoa kupitia akili za watu. Tanzania tuna sheria namba 18 ya uchawi. Bado tunayo hiyo sheria, imefanywa marekebisho juzi. Tuna sheria ya uchawi, tunayo hiyo sheria.
Maana yake nini? Maana jamii zetu bado zinaamini kwenye hayo mambo. Tuelimishe jamii ili tuendelee kulinda haki za watu wenye ulemavu wa ngozi kutokana na mateso wanayopatwa ya kukatwa viungo vyao pamoja na kuuawa, ili jamii ione umuhimu wa namna gani wa kuishi nao sababu wana haki kama binadamu wengine. Tumeamua kufanya hivyo sababu jamii sasa hivi imepotoka, yani imekuwa kwenye sehemu moja wapo ambayo inafanya haya maovu kwa makusudi au kwa namna fulani jamii inadanganyika. Mfano labda kama mtu ana familia yake anafanya mambo mengine ya kuuza mtoto wake, ili watu sasa waelimike waone kama wenzetu hawa ni binadamu kama sisi. Mahakama imechukua, lakini kidogo zile kesi ilikuwa zimechukua muda mrefu, lakini hatua iliyochukua mahakama ni sahihi. Mradi huu tunauendesha hasa Sumbawanga vijijini na Sumbawanga manispaa. Tunategemea tuzitembelee kata 11 za Sumbawanga manispaa kutoa elimu pamoja na kuweka mabaraza ya ulinzi, yani vijana ambao watakuwa na hakikisha kwamba watu hawa wanalindwa. Na vile vile kama tutakuta labda sehemu fulani kuna jamaa zetu hawa wenye albinism, labda kaburi lao basi tunafanya utaratibu tu wa kuelimisha jamii, tujaribu kujengea kwa simenti ili kwamba hawa watu wanaofanya maovu wasijaribu kuyafukua. Alafu baada ya hapo tukishamaliza tunatembelea tena kata 11 ambazo zitakuwa Sumbawanga vijijini, ambazo tutazibaini pamoja na madiwani kwamba kata ile ndio kidogo ina matatizo, ndio tunaweza kwenda, lakini sio kwamba zote. Pamoja na kwamba kuna kata 46, lakini tumeona hizo kwanza tujaribu kwa muda huu wa miezi 6 tutakuwa tumemaliza. Sasa nikiangalia kwa upande wa hizi, unajua sisi sasa hivi Tanzania kumekuwa na ile wimbi la mauaji, hasa ya kuna mauaji aina nyingi, lakini naomba niongelee zaidi kwenye swala la mauaji ya albino. Na kutokana na mauaji hayo kumekuwa na swala zima la kutafuta nani muuaji, achukulia hatua za kisheria na vitu vya namna hiyo. Kwa upande wetu tumekuwa na kilio kimoja kikubwa sana ambacho kinatufanya mpaka tuingie unyonge na tujiulize, hasa kwenye ile swala linapofika mtuhumiwa ameshakamatwa, amefikishwa mahakamani, unakuta kesi inachukua muda mrefu. Ukiuliza wanakuambia upelelezi haujakamilika, bado ushahidi sijui mara ushahidi umepotea, mtu anaachiwa, yani ni vitu vya namna hiyo. Lakini tunakuwa na maswali kichwani, mbona upo uwezekano wa kesi zingine kufanywa haraka haraka? Kwa nini hizi zinakuwa na maswali mengi? Mfano, kuna Mr. moja yule alikamatwa maili moja Kibaa, Mr. Masawe, alikutwa na kichwa sawa cha albino, akabanwa, akasema alipewa kwa ajili ya mazumuni ya biashara, na akawa anatunza chini ya kitanda chake, amejazia mafuta ya samli ili kile kichwa kisiharibike. Sasa kuwe muda mrefu katika situation kama hiyo. Na wakati mwingine tunafungwa na hizi taratibu pia za kimahakama, kwamba unataka mtu aliyehua huwa akutwe, yani led handed ameua, ndio ushahidi unakuwa uko hauna shaka, yani ushahidi pasi na shaka yoyote. Sasa embo muuaji atakuja kuniua mimi mbele za watu, au atawapigia simu watu kwamba mimi naenda kuua, au mimi naweza nikatembea nikaambia jamani watu sasa hivi naenda kuuliwa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa mimi nilikuwa nafikiri ilipaswa kama jinsi ambavyo inawezekana ushahidi ukaonyesha kabisa kwamba dalili zote zina, yani zinaonyesha kwamba huyu mtu ni amehusika na mauaji, akabanwa na akakili, basi ichukuliwe hatua. Tuache zile stori za ushahidi pasi na shaka yoyote. Kwa upande mwingine naweza kusema naishukuru mahakama hata kwa kupokea tu kwanza hizo kesi na kuzishughulikia. Lakini zaidi sana kuna kesi ambazo zimeshahukumiwa. Kwa mfano hapa Sumbawanga
tumeshuhudia kesi nne zimekuwa zimetolewa hukumu. Kwetu sisi tunafarijika na tunaona kwamba mahakama imefanya, imetutendea haki. Sasa haki ya namna gani, hicho ni kitu kingine, lakini angalau imechukua hatua kwamba imewaadhibu wale watu. Ile hukumu iliyotoka inastahili ama haistahili, hiyo ni upande wa pili wa kesi. Na labda tu nitoe lai, ipo haja ya kuzipitia tena sheria zetu. Sheria nyingi zimekuwa na mkingamo hasa ukija kwenye kona la usiri. Na moja wapo nitataja tu mbili kwa mfano, moja ya hii ya mauaji, lakini pili hii ya ubakaji. Ule lile sentence ushahidi pasi na shaka kwenye kesi kama hizi ni ngumu sana. Simaanishi kwamba watu wahukumiwe tu mpaka maskini ya Mungu wakuto hata wasiokuwa na hatia wakahukumiwa, hapana. Lakini naamini zipo namna nyingi za kusaidia kuwezesha kufanya yule mtu akaingizwa hatiani na akahukumiwa. Sheria kafata mkondo wake. Lakini pia niombe serikali, kwa sababu yeye ndiyo msimamizi wa hivi vyombo vinne, sawa, vinajitegemea, lakini yeye ndiyo baba, sawa, kuna mahakama, kuna bunge, serikali kuu, sawa, ni hivyo najua, lakini yeye ndiyo baba wa vile vile vyombo vyote. Niombe serikali iendelee kuongeza namna ya kuwafanya mahakama ziwe na uwezo kufanya kazi zake kwa haraka, kwa uweledi na pasi na shaka yoyote. Kitendo cha kuchelewesha kesi, sisi tunafikiri kwamba kuna udanganyifu katikati. Unafanya nini? Unakatisha. Kwa hiyo tunaziona mahakama zina hukumu tukiwa na shaka. Kwa hiyo wao nao wana sababu, wanakuambia tulikosa wataalamu wa kufanya uchunguzi. Tumekosa pesa za kwa ajili, kwa sababu tukio limefanyika kwa mfano Sumbawanga. Muuaji kakimbilia Dar es Salaam. Anatakiwa afuatwe Dar es Salaam. Tulikosa gharama za kufanya hivyo. Hebu serikali itimize wajibu wake. Itenge fedha kwa ajili ya kuviwezesha hivi hichi chombo kiweze kufanya kazi zake kwa ufasaha. Na pindi inapogundulika kwamba mmoja amekengeuka, tusingoje mpaka akaharibu na wengine. Atolewe mara moja ili kuacha mahakama ibaki ikiwa safi na iweze kutenda haki. Hata sisi tunaotendewa hizo haki, tuzipokee hizo haki pasi na shaka yoyote. Bahati nzuri mmoja wakati anatoa maelezo yale ya utangulizi, katika utafiti hata familia za watu wenye ulemavu zilihusika, kwamba ukimkata mwanangu kidole utupe milioni 10, na wao wakakata mkono, sengine hata ile hela hukupokea. Kwa hiyo jambo kubwa hapa ni lazima tuende tufanye utafiti kwamba je, haya mauaji kwa nini yanatokea? Je, watu wa Sumbawanga tuna madini ambayo yanachochea? Je, sisi ni wavuvi au ni ulimbukeni tu? Lakini la pili, tupate maelezo kwamba hao wenzetu wa Sumbawanga wanapokwenda, asilimia kubwa waweze kukutana, ikiwezekana kwenda hata magerezani kuwauliza waliopatikana na hizi hatia, lengo na mazumuni yao ilikuwa ni nini. Yaweza ikatusaidia sana sana. Nimefundishwa hapa na wafadhili wametupa, na bahati nzuri niliona tunagawiwa vipeperushi na watu wa mkoani, lakini tabia tulionayo hata mimi mwenyewe, Waafrika si wepesi wa kusoma majarida na vipeperushi mbalimbali. Hilo tukubaliane. Na kama mtu ataonekana kwamba tumemuuzi katika hili, ndio ukweli. Nchi zilizoendelea na nchi ambazo wanasoma sana, hata karatasi barabarani huwezi ukazikuta. Unakuta barabarani kuna karatasi imekanyagwa mpaka imechafuka. Hakuna aliyeokota hata kuisoma. Hata kama ungekuwa umeweka utafiti wako wa hali ya juu kwenye ile karatasi, watu wataiona tu ni ovyo. Kwa ndugu zangu, mimi naamini kwamba kwa semina hii tuliyoipata, kila mmoja aliyeingia ndani ya ukumbi huu akawe barozi. Mama mmoja alisema tuna kauli mbiu inayosema Tanzania bila ukimwi, Tanzania bila malaria. Kwa na sisi tukiamua, Mzee Mkosi wakati alikuwa anasema sisi zamani uchawi ilikuwa ni kwa ajili ya kuadhibu waliokosea sana.